Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya rehema zake. Nataka tuombe ili tukaweze kusikia kile Mungu ametupangia siku ya leo. Na tusikie neno la Mungu. Naye Mungu atatubariki katika jina la Yesu. Wacha tushukuru na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na dunia, waja mbele zako tukisema ya kwamba hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu kwa rehema zako, kwa sababu ya ukuu wako. Hakuna mwingine kama wewe. Jina lako lisifiwe, jina lako litukuzwe, upewe sifa na utukufu. Subuhi ya leo Bwana, tunahitaji neema yako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji roho wako. Atuongoze, utubariki na utunenee katika jina la Yesu. Tunabarikisha hii siku ya leo kama jinsi umekuwa pamoja nasi kuanzia hiyo wiki. Bwana, tumeuona mkono wako, tumeona rehema zako. Pokea sifa na utukufu, jina lako lipewe sifa. Asante Yesu, asante Mungu, katika jina la Yesu, jina takatifu, tunaomba na tunaamini. Amina, amina. Mungu na abariki katika jina la Yesu. Tunaingia katika neno la Mungu, katika kitabu ambacho ni cha Mithali. Kitabu ambacho ni cha Zaburi. Zaburi samahani. Zaburi 108. Zaburi 108. Hapo ndipo ambapo Mungu anataka kunena nasi. Na neno linasema hivi katika kitabu cha Zaburi 108 inasema hivi. Hebu sikia. Pale 17. 118 17. Inasema hivi, hebu sikia. Inasema ya kwamba tunasoma, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Haleluya. Sitakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo ya Bwana. Neno hili ni neno ambalo lilinenwa na Daudi wakati ambapo alikuwa amefinywa sana na yale mambo yalikuwa yanafanyika. Vita vilikuwa vingi, mauaji yalikuwa mengi, hatari zilikuwa mengi. Lakini Daudi akasema ya kwamba sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Ndugu yangu, kaka yangu, hebu sikia vile neno linasema ya kwamba sitakufa bali nitaishi, ndio nisimulie matendo ya Bwana. Wakati huu ni wakati ambapo hatari iko kila mahali. Ni wakati ambapo magonjwa imetuzunguka. Ni wakati ambapo hatari ziko mingi, vifo vimetuzunguka na vita ni kubwa. Lakini wale wataishi ni wale ambao watakiri na kinywa chao na kusema hawatakufa bali wataishi, ili wasimulie matendo ya Bwana. Neno la Mungu linatuambia kwamba kinywa chako kiko na nguvu ya kukufa au kuwa hai. Kinywa chako, ulimi wako uko na nguvu ya kukufa.
kuishi au kukufa. Katika ulimi kuna nguvu ya uhai na nguvu ya kukufa, na kuna nguvu ya baraka na nguvu ya laana katika ulimi wako. Na ndio Daudi akasema, sitakufa bali nitaishi ndio nisimulie matendo ya Bwana. Alisema hivyo akajishikanisha na kusema hata kufa ndio asimulie matendo ya Bwana. Na Daudi aliishi, Daudi akaishi, na kwa sababu alisimulia matendo ya Bwana, siku ya leo nawe unasema hautakufa, ufanye nini? Ni wale tu ambao wamesema hawatakufa lakini wataishi ndio wasimulie matendo ya Bwana. Hiyo ni kusema hawatakufa ndio wamtumikie Bwana, ndio wamtukuze Bwana. Hawa ndio ambao wataishi, wale watampendeza Mungu, wale watakuwa wakifanya kitu kwa sababu ya Mungu. Manake ukiulizwa kama utakufa, hauwezi kusema unataka kukufa, bali swali ya kukuuliza ni je, unaishi ndio ufanye nini? Unapumua ndio ufanye nini? Uko hai ndio ufanye nini? Kwa nini uko hai? Kwa nini haujakufa leo na wengine walikufa? Hii ndio jibu. Unafaa kuishi ndio usimulie matendo ya Bwana. Unafaa kuishi ndio umtumikie. Unafaa kuishi ndio umpe sifa Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Manake hiyo ndio maana uliumbwa, ndio usimulie matendo ya Bwana, ndio umtumikie Mungu, ndio umwabudu Yesu. Ndio maana unaishi. Lakini wale ambao hawatasimulia matendo ya Bwana, wale ambao hawatampendeza Mungu, bila shaka basi wataangamia, kwa sababu hawatendi mapenzi ya Mungu. Ndio Daudi akasema sitakufa bali nitaishi ndio nimtumikie Bwana. Hiyo ni neno kuu, maana ulimi wetu uko na nguvu. Ukisema hautakufa, basi mtumikie Bwana, kwa sababu hao ndio ambao wataishi, hao ndio ambao wataendelea na kuishi, kwa sababu wanatumikia Bwana, wanamtukuza, wanampa sifa na kusimulia matendo yake. Hebu sikiliza ndugu, wakati mwingine nilikuwa na laini ambayo ni ya Safaricom, na hiyo laini ya Safaricom sikuwa ninaitumia. Nikafika mahali sikuitumia kwa miezi kama tatu, sikuweka krediti, sikuweka pesa wala sikupigia yote. Hiyo laini ilifika mahali baada ya miezi tatu ikafungwa. Safaricom wakafunga hiyo laini yangu. Kwa manake sikuwa ninaitumia, sikuwa naweka pesa, sikuwa napigia watu. Sasa wakati ambapo niliwauliza kwa nini wakafunga laini, waliniambia walifunga laini yangu kwa sababu sikuwa ninaitumia, sikuwa ninaweka kitu, wala sikuwa natumia kupigia watu. Ndio manake wakafunga baada ya miezi tatu. Na hao ni Safaricom. Na je, Mungu nao amekupatia uhai. Hiyo uhai yako ni deni. Hiyo uhai yako unafaa uitumie. Kama hautaitumia kwa njia ya kumwabudu Mungu, hiyo uhai yako itafungwa.
hiyo uhai yako itafungwa. Maana Mungu na yeye lazima anataka kitu ndani yako. Anataka umtumikie katika hiyo mwili unayo, itumike kusimulia matendo ya Bwana, kumwabudu Mungu, kumtukuza Mungu. Mungu anataka maisha yako imwabudu Mungu, ilete faida kwake. Lakini hiyo mwili yako ikikosa kuleta faida, ndio maana ataizima. Ndio maana ataizima, kama vile hiyo laini ilizimwa, kwa sababu haileti faida, haitumiki. Nayo ikikosa kutumika, na kuambia utazimwa, utazimwa, na unajikuta hauko tena. Maroja imekushukua, hatari zimekuchukua, na vifo, kwa sababu hauleti faida, utazimwa. Mungu anataka watu ambao wanaleta faida katika uzima wake. Maana Mungu alikuumba ulete faida. Kwa hivyo ukisema hautakufa, basi lazima ulete faida. Maana kama hautaleta faida, utazimwa. Ndio Daudi akasema, akajishikanisha na kazi ya Mungu na kukiri kwa ulimi wake ya kwamba mimi sitakufa bali nitaishi, ndio nisimulie matendo ya Bwana. Mimi sitakufa bali nitaishi, ndio nimwabudu Mungu, nimtumikie, nilete faida kwake Mungu. Na kweli Daudi akaishi, maana hiyo ndio ombi ambayo Mungu anajibu. Mungu hajibu ombi ambayo sio ya kitu. Ukiwezeka, ukiwa mnataka kukufa, watu wengi wanaambia Mungu, Mungu wakati ya bapo, utaniokoa, mimi nitakutumikia. Na hiyo ombi Mungu huwa anaisikia. Lakini ukikosa kumtumikia, basi unazimwa, haunakufa. Hivyo ndivyo ilivyo. Mungu analeta, anataka tupatue na faida. Mungu anataka tuwe na mazao. Mungu anataka tuwe na matunda, kwa sababu tuliumbwa tumpendeze Mungu. Hebu sikia ndugu mpendwa, wewe kama seremala, wewe kama fundi, unaweza kujenga meza ambayo haikufurahishi. Wakati seremala au fundi anajenga nyumba au anajenga meza au anajenga kikombe, huwa anajenga hicho kitu ndio kimtukuze, ndio kimfurahishe. Nawe Mungu alikuumba umfurahishe, sio ya kwamba ujifurahishe au ufurahishe wengine, bali alikuwa anataka umfurahishe, umtumikie, umuinue, umtukuze na umupe sifa na utukufu. Mungu aliye hai, Mungu aliye kuokoa, Mungu aliye kuumba, Mungu aliye kupendeza, Mungu anataka umtumikie, Mungu anataka umuinue, Mungu anataka umuabudu, kwa sababu ako na haja na wewe, na anataka ulete mapato, ulete mazao katika utukufu wake. Mtu hawezi kuumba kitu ambacho hapendi au hataki. Lakini mtu fundi huwa anatengeneza meza, maana anataka kuitumia. Wewe na wewe uliumbwa ndio utumike kwa kazi ya Mungu. Usimulie matendo yake, umtukuze Mungu, umwabudu Mungu, kwa sababu Mungu anataka mazao katika kila kitu ambacho unafanya. Na ukikosa mazao, basi kutakuwa na hatari, kwa sababu utazimwa na utaondolewa kati ya dunia, katika dunia ya walio hai. Ndio Daudi akasema, mimi sitakufa bali nitaishi, ndio nisimulie matendo ya Bwana. Wewe na wewe uko katika hiyo hali,
hautakufa, lakini utaishi ufanye nini? Kwa nini utaishi? Basi, kama hautafanya chochote kwa ajili ya Mungu, basi hautaweza kuishi tena. Maana wale watu watabaki katika nyakati hizi za hatari, katika nyakati hizi za magonjwa na vifo, ni wale ambao watakiri ya kwamba hawatakufa bali wataishi, ndio wasimulie matendo ya Bwana, ndio wamtumikie. Lazima uingie katika agano ya kumtumikia Bwana, ndio ukaweze kuishi na kupewa madakika, kupewa masaa, kupewa miaka ingine ya kuishi. Kwa sababu ndugu mpendwa, Mungu anataka mapato, Mungu anataka matunda, Mungu anataka wale wanamfurahisha. Kwa sababu ikiwa kitu hicho ni kitu ambacho hakikufurahishi, kama wewe ni fundi unakibomoa, fundi akijenga kiti, naona hiyo kiti haimtumikii, hiyo kiti haijazi mapato yake. Fundi anabomoa hiyo kiti, anabomoa hiyo meza, maana haimpendezi. Basi hivyo ndivyo Mungu alivyo. Mungu anabomoa. Kama hautampendeza Mungu, Mungu atakubomoa, atakuangamiza, na awache wale ambao wanampendeza, wanasimulia matendo yake. Hiyo ndio siri ambayo ya kuishi. Kuishi katika mapenzi ya Mungu. Kuishi na kufanya ile kazi ambayo ilifanya umbwe na Mungu, ambayo ni kumwabudu Mungu, ni kumutii Mungu, kumupa sifa na utukufu. Haleluya. Hebu tusikie katika kitabu ambacho ni cha Luka 13. Pale Luka 13 utasikia kuhusu jambo jingine ambayo ni kubwa. Yesu akapatiana midhali moja, na Yesu akasema kuhusu mtu mmoja ambaye alikuwa ni mtu mkubwa, na alikuwa na shamba ambayo ni ya mazao. Alikuwa na shamba ya matunda. Hebu tusome katika kitabu cha Luka 13 kuanzia 6. Inasema hivi: akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na miti amepandwa katika shamba lake la mizabibu. Ati mtu mmoja alikuwa na shamba la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake na hakupata. Sasa huyu alikuwa ni boss, alikuwa yeye ndiye mwenye shamba, alikuwa amepanda shamba ya matunda mizabibu, na alienda kutafuta matunda akakosa, akaangalia kwa mti fulani akakosa. Basi akamwambia mtunzaji wa shamba lake la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naje nikitafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu, ukate, mbona hata hichi unaiharibu? Hebu sikia vile huyo mwenyewe mwenye shamba vile alivyosema, ya kwamba sasa miaka tatu nimekuja nikitafuta matunda lakini sijapata matunda kati ya miti hii. Akasema, akaambia yule ambaye alikuwa anapalilia shamba au mfanyikazi, hii miti uikate, kwa nini inaharibu mchanga? Kwa nini inaharibu pesa zangu? Kwa nini inaharibu hewa? Kwa nini inaharibu dunia? Maana haina matunda. Tajiri mwenye shamba alikuwa anataka miti ambayo iko na matunda. Kwa miaka tatu amekuja na hakuna mazao. Akasema, hii miti basi ikatwe. Kwa nini inakunywa maji bure? Kwa nini inatumia pesa zangu bure? Kwa nini inatumia mchanga bure? Kwa nini inaharibu dunia? Hiyo mti ni wewe. Hiyo mti ni wewe. Mungu amekuangalia, anakuja, anakosa matunda. Na unaona wamepewa miaka tatu. Huyo
mfalme huyo tajiri alikuwa amepea hiyo miti miaka 3 ya kuzaa matunda. Kama haita mazaa matunda, basi kata na kuchomwa. Kama nilivyokuambia, wa na wao Safaricom huwa wanakupatia miezi 3. Kama hautakuwa unaingiza kitu, unapiga simu yako au unatumia hiyo laini kwa kuweka credit, kwa kuweka pesa, basi inakatwa, inaondolewa katika laini na unakuwa mteja. Naye Mungu alivyo ndiye Mungu alitupanda katika dunia hii bila tupaliliwe. Tunakunywa maji ya bure, tunakunywa hewa ya bure, lakini hatuna mazao. Basi Mungu atakukata na atakutupa motoni ukikosa mazao. Maana anasema, kwa nini huyu mtu anaharibu dunia bure? Maana hana matendo mema. Kwa nini huyu mtu anaharibu hewa? Anatumia hewa bure lakini hana mazao. Hanitumiki, hasimulii matendo ya Mungu. Hanitii. Naye Mungu anasema, basi hiyo miti itakatwa na kutupwa motoni. Kwa sababu hili imekosa mazao. Neno inaendelea na kusema kwamba, akasema ya kwamba akamwambia mtuzaji wa shamba lake la mizabibu, tazama miaka 3 mimi ninaja nikitafuta wadudu juu ya mti huu, sijapata kitu, basi ukate, mbona hata hichi unaiharibu? Lakini akajibu akamwambia Bwana, uache mwaka huu na hata niupalilie, niutilie maji sabadi, na ukizaa matunda baadaye ni vyema, lakini usipozaa ndipo nitaukata. Haleluya. Yule mfanyikazi akalilia bwana wake, akamwambia, o Bwana, nipe tu mwaka mmoja sasa nifanye jukumu kupalilia, kupa maji, kupa sumu, na sasa mwaka huo ukikosa, zikikosa matunda, basi bila shaka tunachoma, tunakata na kuchoma. Huyo ni Yesu. Yesu alipokuja, alikuja na rehema. Akasema, "O Bwana, hawa watu tumewapatia wakati. Ninaomba tuwapatie wakati. Wakati ambapo ulikuwa uangamie, wakati ulikuwa ufe, wakati ulikuwa upigwa na hukumu ya Mungu, wakati shoka lilikuwa limewekwa kwa kwako na upanga wa Bwana ulikuwa juu yako." Yesu alipokuja msalabani, Yesu nikulilia lilia nafsi yako, akasema, Baba, ndio hawa watu hawana matunda, ndio hawa watu hawakupendezi, lakini naomba uwape muda mdogo, muda mchache, nami nitume watumishi wangu wawapalilie na neno, wawahubirie, wawape kila kitu, na baada ya wakati fulani, basi kama hawatakuwa wamebadilika, wametubu, basi utakuja na kuwahukumu na kuleta shoka, kuleta upanga kwao, na kuwaharibu na kutia motoni. Basi Mungu ametupa wakati ili tukaweze kuzaa matunda ambayo inamtukuza, ambayo inamwabudu, mazuri, matunda na mazao ya kusema unamuogopa. Kwa sababu dunia hii watu walikosa kumuogopa Mungu. Wamama walikosa kumuogopa Mungu, vijana wamekosa kumuogopa Mungu. Watu hakuna kutoa mazao mema, hawampi mazao mema, hawazai mazao yanayompendeza Mungu. Ya Daudi akasema, mimi sitakufa bali nitaishi, ndio nitukuze Bwana, ndio nitumikie Bwana, ndio nitii Mungu. Mungu anasema ya kwamba anataka mazao. Angalia mazao yako mama, angalia mazao yako baba, angalia mazao yako kijana, angalia matendo yako. Je, unampendeza Mungu? Mungu akisema leo anataka kukuhukumu, anataka kuua watu wote, matendo yako inaweza kumvutia asije akakuangamiza. Mienendo yako inaweza kuvutia Mungu, ifanye Mungu akupe masiku
ya kuishi duniani ama Yesu atakubomoa kwa sababu hauingizi kitu katika ufalme wako, katika ufalme wa Mungu hauna mazao. Oh, najua watu wa Murang'a ni watu ambao ni wakulima. Watu wengi wa Murang'a ni watu wakulima. Na kama sio mkulima, wewe ni mfanye biashara. Lakini hebu nikuulize swali. Wewe ukiwa kama mkulima, unaweza kununua ng'ombe ambao haizai, ukae nayo kwa miaka tatu na haikupatii maziwa, na kila wakati unaikatia nyasi, unaipatia chakula, lakini hii ng'ombe haizai, hii ng'ombe haitoi maziwa. Wewe kama mfanyika, kama mkulima, je, unaweza itikia hiyo ng'ombe hizi tena? Hauwezi. Maana wakulima wote wanataka ng'ombe ambao inazaa, mbuzi zinazaa, nguruwe zinazaa, kuku zinatega mayai. Hamwezi kukaa na kitu ambao hakina mazao. Unaweka kuku ndio zikupe mayai. Unaweka ng'ombe ndio zikupe maziwa. Kama ni mkulima, unalima ndio ukaweza kupata matunda, ukaweza kupata mbegu, ukaweza kupata mazao. Je, hauwezi kulima bure? Hauwezi kulima bure? Hauwezi kupalilia kwa miaka tatu? Kwa hiyo hata miezi tatu unakuta kwamba unampalilia miaka tatu na hakuna mazao. Nikukata utakata hiyo miti. Nikukata utakata na kuchinja, utachinja hizo kuku na ng'ombe au uuze zichinjwe kwa sababu hazina mazao, matunda. Basi hivyo ndivyo Mungu alivyo. Mungu naye alikuumba kwa kazi gani? Uliumbwa upendeze Mungu, umtumikie Bwana, umtii Mungu, umupe shukrani Mungu, umupe sifa Mungu aliye hai. Mungu aliyeumba mbingu na dunia, alikuumba ndio umtukuze, alikuumba ndio umwabudu, alikuumba ndio ufanye kazi yake, alikuumba ndio umtii, ufanye vile Mungu anatakara. Mungu hakukuumba uendelee na kutukana watu. Mungu hakukuumba ndio uendelee na kuiba vitu za wenyewe. Mungu hakukuumba ndio uendelee na ulevi, uendelee na usherati, uendelee na ukahaba. Mungu hakukuumba utende dhambi. Maana unapofanya dhambi, unafanya kinyume cha kile kilichofanya Mungu akuumbe. Hauna mazao, hauna matendo, hauna matunda mema. Basi Mungu atakung'oa. Mungu atakung'oa, atakukata na akutupe motoni. Badilika, ewe kijana, badilika ewe mzee, badilika ewe mama, ili ukaweze kuishi. Maana wale wanaishi ni wale ambao watapata rehema kwa Bwana kwa sababu ya matendo yao. Wako na kitu. Mtu ambaye ako na kitu haulizwi. Lakini yule mtu ambaye hana kitu anafanya, ila kitu anako nayo ni kutumikia mwili na shetani na dhambi. Huyo anakuwa ni subua, haleti faida katika dunia, haleti shangwe. Ukikosa shangwe katika maisha yako, utang'olewa, utazimwa. Ukikosa shangwe, ukikosa kumtumikia Bwana, kusimulia matendo ya Mungu, hautaishi. Ndiyo Daudi alisema, mimi sitakufa bali nitaishi ndiyo nisimulie matendo ya Jehova. Alikiri ya kwamba hata kufa bali ataishi, ndiyo atumikie Bwana, ndiyo atii Mungu. Nawe leo hii unasema hautakufa, ndiyo ufanye nini? Uendelee na dhambi, uendelee na kuburudisha mwili, uendelee na kumpendeza wanadamu? Wewe hiyo ni hukumu. Mungu anasema kama ni kuishi, uishi ndani ya Bwana. Kama ni kuishi, uishi ndani ya kumtukuza Mungu, kumwabudu Mungu na kutii.
Kwa sababu hiyo ndio jambo ambao Mungu amekuomba ndio ufanye umpendeze Mungu aliye hai. Umtukuze Mungu na umpe Mungu sifa na utukufu. Haleluya. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Mungu anataka mazao katika maisha yako. Kama wewe ukiwa uko na kazi, hawezi kufanya hiyo kazi ambayo haina mshahara, kazi ambayo haina malipo, kazi ambayo haileti shangwe, hawezi kuifanya. Na Mungu, ujue wewe ni kazi ya Mungu. Wewe ni kazi ya Mungu. Uliumbwa kwa kazi ya Mungu. Kama hauleti shangwe, hauleti faida, hiyo kazi ataifunga. Roho yako itafungwa. Na utaingia katika hukumu. Kwa sababu haukuwa na mazao, haukuwa na shangwe, haukuwa na faida. Mbona uendelee na kutubua? Mbona uendelee na kusikia injili kule na ubadiliki? Mbona uendelee na kusumbua watu na dunia? Jichunge, maana hiyo ni hukumu ya Bwana. Kuwaondoa wale ambao hawati shangwe. Mkulima akiwa na kuku ndani ya kuku zake, na kuna kuku moja ambao inaleta vita, kuku moja ambao ni mbaya, haitii, ni kali, mkulima huwa anachinja hiyo kuku ama anaitenganisha? Maana hiyo kuku ni subua. Hivyo ndivyo ilivyo, maana inakula zile zingine. Kama ni dume anaiondoa kwa sababu inadunga zile zingine. Basi hivyo ndivyo ilivyo. Kama kazi yako ni ya kubwa, ni ya kuua wengine, kudunga watu, kuibia watu, kusumbua watu, kusumbua kijiji, watu hawezi kulala kwa sababu yako. Jichunge sana. Maana kuna upanga wa Bwana juu ya maisha yako. Mungu anakupa wakati wa kudumu na kubadilika. Maana anasikia kilio cha watu na kusema tangu lini huyu mtu ataishi, ambaye ni mtu mkaidi, mtu wa kufikiria wengine. Mungu anataka watu ambao wanampendeza, watu ambao wanaleta shangwe kwa Mungu, wanamtukuza na kumwabudu. Fanya matendo mema. Fanya matendo mema. Uwe na bonus katika maisha yako. Wale wako na bonus huwa wanapatiwa wakati. Mtu akiwa na bonus huwa anapatiwa wakati. Naye Mungu ako na bonus point. Bonus point za Mungu. Wale wanafanya kazi nzuri ya Mungu, matendo mema, wanaishi vizuri kwa amani na upendo, kwa kutii Mungu na wokovu. Oh, wako na bonga point. Hawa watu wanaangaliwa. Wakati mambo ya hatari yanakuja, wakati kifo kinakuja, kama vile Ezekieli alikuwa na bonga point, maana alikuwa anatenda matendo ya Mungu. Alipokaribia kufa, alienda kwa ukuta na akakumbusha Mungu. Mungu kumbuka haya matendo ambayo nimekuwa nikifanya. Mungu akarudi katika kitabu na akaona Ezekieli ako na bonga point. Na hizo bonga point hizo zikampa maisha ya kuishi tena. Mungu akifungua kitabu chake, kuna matendo ambayo anaona yako. Ni nini anaona unafanya? Unafanya nini? Kuna matendo mema. Je, unaweza kukupatikana na uokolewe kwa sababu ya matendo yako? Ama ikiangalia matendo unaonekana wewe unaharibu watu, unaharibu vijana, unaharibu ndoa za watu, unaharibu wamama, wanaume. Wewe pia baa, wewe pia bangi, wewe pia baa, wewe pia pombe, wewe pia baa, unaharibu boma za watu. Wewe pia baa, unaharibu vijana, wewe pia baa, unaibia watu. Angalia, matendo kama hayo sio ya kuleta shangwe, bali ni matendo mabaya. Maana
Hata ukipatikana na serikali na matendo kama haya unashikwa kwa sababu wewe haufanyi mema. Basi Mungu anataka tuwe na matendo mema ndio tukaweze kuishi, ndio tukaweze kuokolewa. Kwa sababu Mungu anataka hiyo. Siku ya leo watu wamekosa matendo. Wengine wanasema wameokoka lakini hawana matendo. Hawana matendo ambayo inasema wametubu. Mtu akiokoka huwa akona matendo. Vile anaongea, vile anavaa, vile anafanya akona matendo. Hauwezi kusema umeokoka na hauna matendo ndani ya maisha yako. Utakatifu hauna. Kuongea ukweli hauongei. Upendo hauna. Kutii hautii na unasema umeokoka. Hiyo tu ni mti. Ni kama kusema hii ni mti ya matunda. Lakini hii mti haina matunda. Yaani uko na jina ambayo imekufa. Jina imekufa. Ni jina tu. Huyu mtu ameokoka, huyu mtu ni mchungaji. Lakini huyu mtu hana matendo. Jina ambayo imekufa haitakuokoa. Jina ambayo imekufa hakuna mtu anaiogopa. Hata ukienda uambie mtu unajua pale kuna simba, simba ambaye amekufa. Huyo mtu hataogopa, atapita hiyo njia. Maana hiyo jina imekufa. Unaweza kuwa na jina kubwa. Vile unajulikana, watu wanakujua. Lakini kama hauna matunda, hiyo jina yako ni bure. Haitakuokoa. Mungu anataka jina iliyo hai. Uwe na matendo iliyo hai. Ndio hiyo ambayo itaokolewa kwa matendo yako. Kwa maana neno linasema kwa matendo ya mtu Mungu atahukumu mwanadamu. Kwa mwenendo wako, kwa kila kwako, mambo unayofanya, unafanya ukiwa umeogopa Mungu ama ni wanadamu unaogopa? Unajifichia wanadamu lakini ujifichii Mungu. Muogope Mungu ukaweza kuishi. Ndugu yangu, kaka yangu, tugeisha kitabu, tukiangamizwa kitabu, kama sio kuogopa Mungu, kama sio kumpendeza Mungu. Mungu anawaangalia wale wanampendeza, ndio akaweza kuwapa wakati wa kuishi na wakusimulia matendo yake Mungu. Hebu tusome katika kitabu ambacho ni cha John, ambao ni Johana. Nimekwambia kwamba mkulima akiwa na kuku anataka kuku zinatega mayai. Mkulima akiwa na ng'ombe anataka ng'ombe zinatoa maziwa. Mkulima akiwa analima anataka shamba ambayo inaleta matunda. Na kama sio hivyo, anaachana na hizo kuku, anazikula, anazichinja hizo ng'ombe, anaziuza kwa kichinjio. Kama ni shamba, basi anaachana nao kwa sababu haina mazao na matunda. Naye Mungu anataka uwe na mazao na matunda ndio uendelee na kuishi, uendelee na kupewa, uendelee na kunyunyiziwa hewa. Uishi kwa sababu ya Bwana. Uishi kwa sababu ya Mungu. Kama Daudi, mimi sitakufa bali nitaishi. Ndio nisimulie matendo ya Bwana. Ndio nimtukuze Bwana. Ndio nilete shangwe kwake. Hawa ndio watu ambao wataishi. Watu ambao wanafanya kitu kwa Mungu, watu wana faida duniani. Watu wana faida kwa Mungu. Hawa ndio watu wataishi. Maana wanampendeza Mungu. Na wanafanya kadri na mapenzi ya Bwana. Usiogope juu ya ugonjwa. Usiogope juu ya vifo. Usiogope juu ya kuishi ama kufa. Basi jiulize matendo yako. Matendo yako ndio siri. Njia zako ndio siri. Maana wale watakufa wakiwa ndani ya Mungu, matendo yao itawafuata. Na hawatapotelea bali watalipwa matendo yao na wataishi tena. Tunasoma katika kitabu ambacho ni cha Jona.
Kitabu cha John 15. John 15. Mungu anataka tuwe na mazao. Usiwe na jina ambao hauna matunda. Usiwe na jina bure, jina ambao ni kubwa. Ya kusema umeokoka lakini hauna matunda. Menendo yako si jema. Wadi unanyemelea mabibi ya watu. Wadi unanyemelea mabwana ya watu. Na unasema unajua Mungu unaenda kanisa. Hiyo kwenda kanisa itakuwa ni bure. Maana kama hauna mazao matunda, basi utaangamizwa na Mungu. Badilika ukaweza kuishi. Badilika ukaweza kuishi. Wewe unawaharibu wanadamu. Badilika ukaweza kuishi. Wewe unawaharibu mabwana wa wenyewe. Wake wa wenyewe, vijana ya watu, watoto wa watu unawaharibu kwa mihadarati, kwa mambo mabaya na madawa. Badilika ukaweza kuishi. Maana mti ikikosa matunda inakatwa na kunungwa motoni. Unaulinda lini utakatwa? Mungu amekupa miaka mitatu ambao ni rehema. Kwa Mungu hatujui ni siku ngapi, lakini umepewa muda wa kutubu na kubadilika. Uwe na matunda mema mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Ndio ukaweza kuishi. Mimi sitakufa bali nitaishi ndio nisimulie matendo ya Bwana. Hao ndio watu wataishi. Hebu sikia. Nasoma katika kitabu ambacho ni cha John. Yohana 15. Yohana 15. Yohana 15 pale 4. Inasema hivi. Hebu sikia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake. Hebu sikia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake. Lisipokaa ndani ya mzabibu. Kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu hamutaweza kuzaa. Oh, hebu sikia hiyo siri. Ya kwamba siri ya kuzaa matunda mema ni kukaa ndani ya Mungu. Kwa hivyo usiseme mimi niko na matunda mema. Kama uko ndani ya Yesu, hauna matunda mema, hauwezi kuzaa. Wale tu watazaa matendo mema ni wale wako ndani ya Yesu, ndani ya wokovu, kule ndani ndani. Hao ndio watazaa matunda mema. Maana Yesu akasema, kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa isipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu basi hamtazaa matunda. Mungu anataka watu wako ndani ya Yesu. Niko ndani ya Yesu, si baba hiki. Niko ndani ya Yesu. Unaona, ukiwa ndani ya Yesu hauwezi kubabaishwa. Ukiwa ndani ya Yesu hauwezi kuogopa. Ukiwa ndani ya Yesu utazaa matunda mema. Ukiwa ndani ya Yesu utamtukuza Bwana. Yesu anasema tukae ndani yake naye akae ndani yetu, ndio tukaweza kuzaa matunda. Kile tunafanya kikaweza kufanikiwa. Ukilima ufanikiwe, ukifanya biashara ufanikiwe. Niko ndani ya Yesu. Kaa ndani ya Yesu ili ukazae matunda. Yesu akasema, mimi ndiye mzabibu nanyi ni matawi. Akaenda ndani yangu nami ndani yake, huzaa sana, sio kidogo, huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Hebu sikia. Yesu anasema yeye ndiye mzabibu ya kweli. Yeye ndiye mzabibu ya kweli. Wewe na wewe ni matawi. Na anasema yule mtu anakaa ndani yake, huyo ndiye mtu anazaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya kitu chochote. Pasipo Yesu hauwezi kufanya kitu chochote, ndugu. Pasipo Yesu hauwezi kufanya kitu chochote. Wewe hata kiongozi. Ni Mungu amekupa wakati, ni Mungu amekupa uhai.
pasipo neno, pasipo injili, pasipo maombi, hawezi kitu chochote. Hata kuongoza hichi, hawezi kuongoza. Hata boma yako, hawezi. Watoto wako, hawezi. Biashara, hawezi. Pasipo Mungu, hawezi kufanya kitu chochote. Wajengaji wanajenga kule, kama sio Mungu wanajenga, itabomoka. Wale wanalinda, wanafanya kazi ya kulinda, wanafanya kazi ya kuchunga, wanachunga bure, kama sio Mungu anachunga. Bila Yesu hauwezi kufanya kitu chochote. Yesu akasema, maana pasipo mimi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa nini watu wanafanya mambo lakini hawana Mungu? Hiyo mambo inakuja inaanguka. Kama ni bomba inaharibika, maana watu hawaweki Mungu ndani. Kwa mambo yote ambayo unafanya, weka Mungu ndani ya hiyo mambo na utaweza kufanya mambo yote. Maana neno linasema, nitafanya kita kila kitu ndani ya Yesu anayenipea nguvu. I can do all things through Christ who strengthens me. Ninaweza kufanya mambo yote ndani ya Kristo ambaye ananipia nguvu. Basi kwa nini vijana munaishi maisha bila Yesu? Hamuwezi kuishi. Kwa nini wa mama? Kwa nini wa wazee munaishi maisha bila Yesu? Sikia vile Yesu anasema. Maana pasipo Yesu hamuwezi kufanya neno lolote. Unahitaji Mungu. Uwe mkulima, uwe mwalimu, uwe mwanafunzi, uwe kiongozi. Unahitaji Mungu ndio ufanye mambo yote na ukamilishe mambo. Haleluya. Maana Yesu ndiye Alfa, yeye ndiye Omega. Mtambue Mungu juu ya maisha yako. Mtambue Mungu juu ya maisha yako. Kaa ndani ya Yesu. Okoka. Kaa ndani ya Yesu. Na utaweza kufanya mambo yote. Kwa sababu ya nini? Yesu akaenda kusema, mtu asipokaa ndani yangu, hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Mtu asipokaa ndani yangu, anafanya nini? Hutupwa nje na kama tawi na kunyauka na kukauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yateketee. Ya kwamba usipokuwa ndani ya Yesu, unatupwa nje, unakauka na kunyauka. Basi unaokotwa na malaika na unatupwa kwa moto, kwa sababu hauko ndani ya Yesu. Kuwa ndani ya Yesu ili ukaweze kuishi, ukaweze kuwa na mazao. Kwa sababu kuna hatari. Kuna hatari kwa wale hawayuko ndani ya Yesu. Kuna hatari kwa wale ambao hawajamtambua Mungu. Kuna hatari kwa wale hawajaokoka. Kuna hatari kwa wale hawajatubu. Kuna hatari kwa wale hawampendezi Mungu. Maana neno limesema ya kwamba mtu asipokaa ndani yangu, hutupwa nje, utatupwa nje. Na utanyauka na kukauka. Na watu watakusanya na utatupwa motoni ili uteketee. Ukikosa kuwa ndani ya Mungu, ndani ya ukweli, ndani ya utakatifu, ndani ya imani, basi ujue kwamba hauna tumaini. Basi ni kuchomeka na moto na kutupwa kule nje kwenye kuna kilio na kusaga meno. Oh, Mungu akuhurumie. Mungu akupende. Mungu akuokoe. Rehema za Yesu zikujalie. Rehema za Yesu zikujalie. Damu ya Yesu ikusafishe. Roho wa Mungu akujaze. Ndio uwe ndani ya Mungu. Ukaanza kumtumikia Bwana.
kumuinua Mungu, kumutukuza Mungu na kumupa sifa na utukufu. Yeye aliyekuja juu yako. Angalia vile Yesu alikuja. Mungu akatoa mwana wake wa kipekee ambaye ni Yesu. Yesu alikuja, alikuwa na mishono moja kukuokoa. Akakuja msalabani. Akachinjwa pale, akasurubishwa, akatukanwa, akapigwa viboko. Alipigwa juu yako ndio akuokoe. Lakini unamkataa. Unakataa Yesu. Yesu ambaye alikuja juu yako, akawekwa msalabani na umemkataa. Basi utakuja kujuta. Utajuta kwa sababu umekataa. Yesu alimwaga damu, akakufa juu yako na akafufuka juu yako. Akabeba mizigo yako yote. Ya kwamba kama utajisalimu kwake utaokolewa. Alafu unamkataa Yesu. Na Mungu alitoa uhai juu yake. Alijitoa damu juu yake. Alijitoa juu yake na unakataa. Na hiyo vile alitoa akajitoa. Unakataa kitu ambacho kimelipiwa. Usije ukakataa kitu ambacho kimelipiwa. Kuna gharama ambayo ilifanyika pale msalabani juu yako ndio uishi. Lakini unamkataa huyo ambaye alikugharimia, akabebikwa, akachinjwa, akasulubishwa, akamwaga damu juu yako. Usikataa hiyo gharama. Maana ukikataa hiyo gharama, basi utakiona, utateseka. Kwa sababu ulikataa njia, ukakataa ukweli, ukakataa injili. Nini kitakacho kuokoa? Bali kuangamia kule nje na kutupwa kule motoni. Ndugu mpendwa, Mungu anasema ya kwamba ni wakati wa kujiconnect. Wakati wa kuwa ndani ya Mungu. Jiconnect mbele za Mungu. Wewe uingie na agai, wewe uingie na agai. Connect yourself to God. It is time to connect yourself to God. It is time to connect yourself to God. Don't be disconnected, but connect yourself to God. Because all of those that are in Christ, there will be a fruit, they will be saved. Connect yourself to God that you may live. Connect your heart, connect your life to God that you may live. Connect yourself that he may change you, that he may give you life. Connect yourself to life-giving Jesus. Mtu akiwa na simu, hiyo simu ikikuja kukufa, au ikikuja kukuku, mwacha kuisha, huwa anaiconnect kwa chaja. Unaiconnect. Basi hivyo hivyo ndivyo Mungu alivyo naye. Connect yourself to God so that you may live, so that you may glorify God. Jishikanishe na Mungu. Ushikanishwe na Mungu ili usije ukakufa. Ili usije ukakosa nguvu. Biongoepo ukawekwe nguvu mpya. Jishikanishe na Mungu Mungu wako. Yeye aliye uhai. Yeye aliye maisha yako. Jishikanishe, connect yourself. Mungu akunyunyizie maji ya uzima. Connect yourself. Mungu akutetee. Mungu akupe uzima. Haleluya. Tunakuja kumalizia katika jina la Yesu. Tunasoma katika kitabu ambacho ni cha Yohana 16:30. Yohana 16 ni pale 32. Hilo neno mnalijua. Na linasema hivi, hadi ya watu ambao wanatakikana waishi hii dunia. Hawa ndio watu ambao wanatakikana na Mungu.
Hawa ndio watu ambao Mungu anatafuta. Haleluya. Yeye sikia mimi na Yesu anasema hapa. Anasema ya kwamba hivi. Yesu akawajibu, je, mnasadiki? Yesu akasema hivi. Hebu sikia hapa. Akasema hivi. Watoto, tazama saa yaja nami imekwisha kuja ambayo mtatawanyika kila mmoja kwao na kuniacha mimi peke yangu. Lakini sio pekee. Hebu sikia. Sikia hiyo neno vile inasema hapa. Katika kitabu ambacho ni cha Yohana. Wacha tuangalie Yohana 20:20. Yohana 20. Tusikie vile inasema. Hiyo neno inasema hivi. Inasema hivi. Hebu sikia. Ni neno ambalo inasema ya kwamba Yesu akajibu na kusema ya kwamba wakati unakuja, wakati Mungu atakuwa anatafuta wale ambao wanamtumikia Mungu katika kweli na roho. Ndipo Yesu akaja akasema ya kwamba masaa itafika na wakati utafika, na akasema wakati ndio huu ambao Mungu anawatafuta wale ambao wanamtumikia Mungu katika kweli na roho. Na huu ndio wakati ambao Mungu anatafuta. Hatafuti watu wanatumikia Mungu katika mwili. Mungu anataka tumtumikie sasa kwa kweli na roho. Na ndio Yesu akasema, na saa imekuja, na hii ndio sasa saa ambao Mungu anatafuta wale watakao mtumikia Mungu kwa njia ya ukweli na kwa njia ya roho. Manake Mungu anawatafuta hao ambao wanamtumikia Mungu kwa ukweli na kwa roho. Ndugu mpendwa, Mungu anatafuta wafanyikazi wake. Mungu anatafuta wale watakutumikia. Mungu anatafuta mashabiki wake. Kama vile ambavyo ukifika wakati wa uchaguzi, watu wanaanza kutafuta watu wa kuwafuata. Wanaanza kuwafuata, maana watu wanatafuta viongozi, wanatafuta wale mashabiki au watu ambao watawafuata. Na Mungu anasema vivyo hivyo tu, ya kwamba anatafuta watu watakao mfuata. Naye shetani anatafuta watu watakao mfuata. Anatafuta mashabiki shetani. Na ako na mashabiki wengi sana shetani. Maana hawapendi Mungu, na hawapendi neno, na hawapendi kutii Mungu. Hawa wanakuwa ni mashabiki kwa shetani, na wanaenda katika kuangamia. Lakini Yesu alisema nifuateni. Yeyote ambaye angetaka kunifuata, anifuate, ajikane, aubebe msalaba wake. Anifuate manake yeye ndiye njia na yeye ndiye uzima. Ndugu yangu, kaka yangu, hivyo ndivyo Yesu anatuambia leo hii, kwa sababu Mungu anataka tukae ndani yake ndio tuzae matunda. Ni wakati wa kukiri na kumukiri Yesu. Ukiri kwa kinywa chako na useme kama vile Daudi alisema ya kwamba mimi hakika sitakufa bali nitaishi, ndio niyasimulie matendo yake Mungu. Unafaa kusema hayo maneno ndio ukaweza kupata rehema zake Mungu, na ndio ukaweza kuishi ya kwamba hutakufa bali ni kuishi utaishi. Ndio umutumikie Bwana, ndio umutukuze Mungu, na umupe sifa na utukufu
juu ya maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo Mungu awabariki katika jina la Yesu. Tunakuja kuomba na kushukuru. Zaeni matunda. Ili mkaweza kuishi na kupata rehema. Kaa ndani ya Yesu. Kaa ndani ya Mungu. Wewe haujaokoka. Ni wakati wa kuokoka na kukaa ndani ya Yesu. Yesu ndiye dawa. Yesu ndiye kinga yako. Kinga sio madawa. Kinga sio kukula vizuri. Kinga ni Yesu. Kaa ndani ya Yesu. Na atafanya kila kitu kiwe na nguvu. Maana huwezi kufanya mambo ukiwa hauna Mungu. Hata ukinywa dawa, dawa inakusaidia kwa sababu ya Mungu. Anaipa nguvu. Udaktari huwezi kusaidia kama una Mungu. Ukiweka Mungu mbele, yeye udaktari inakusaidia. Neno inasema huwezi kufanya chochote ikiwa hauna Mungu. Hauko ndani ya Mungu. Lakini ukiwa ndani ya Mungu, mambo unayofanya utafanikiwa. Tukae ndani ya Yesu ili mambo iende sawa sawa. Tuishi ndani ya Mungu. Tuishi na tuzae matunda ili tumwabudu Mungu na tumtukuze. Kwa sababu hiyo ndio jambo iliyofanya tuumbwe. Tupendeze Mungu na tumtukuze. Haleluya. Wacha tushukuru na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Jehova Mungu wa majeshi, wewe mwenye nguvu na utukufu, tunasema ni asante, maana hakuna mwingine kama wewe. Tunakuabudu na kukuinua kwa sababu ni mapenzi yako kukuabudu na kukupa sifa. Jehova, ni asante kwa sababu ya neno hili ambalo umetupa wakati huu. Wakati huu unatafuta wale watakaza matunda mema. Watakaa ishi ndio wakusimulie matendo yako. Baba Mungu wa majeshi, unatafuta watu wako. Watu watakupendeza, wataleta faida katika ufalme wako. Ndio waishi. Mungu wa majeshi, angalia watu hawa. Watu hawa ni wako. Uwapende, waongoze, wakubalishe kuwa ndani yako. Maana hakuna naye kuja kama hautamuleta kwako. Walete kwako, uwaokoe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu wa majeshi, kila kazi yote ya ibilisi, maroho ya kuwafunga na ikashindwe katika jina la Yesu. Kila mapepo na maroho yote imefunga vijana, imefunga wanaume, wamama, wasitubu na kuokolewa, hiyo roho na ikemea, toka katika jina la Yesu. Maroho ya pombe, maroho ya sigara, maroho ya bangi, maroho ya uwaji na wizi na ukora, maroho ya kutotii, kutoamini, toka katika jina la Yesu. Baba, ninafungulisha mbingu, nafungulisha anga. Oh God ya Bwana, nafungulisha anga ya mahali hapo Bwana, na yote nayesikia kwa jina la Yesu. Wafungue ndio wakutumikie katika jina la Yesu. Baba, waunganishe wale ndani yako. Waunganishe na uzima. Wewe uliye uzima, wewe uliye maisha, waunganishe na uzima wa milele katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, tunabarikisha hii siku ya leo. Tunabarikisha hata nchi ya Kenya. Tunabarikisha hata viongozi. Tukiomba Bwana wawe na mazao na matunda mema wakupendeze. Oh, katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, tunakuomba ukaweze kutuhurumia na hata kuondoa ugonjwa ambao ni mkali juu ya nchi hii katika jina la Yesu. Pata rehema kwa wale waliosali ambao hawajinadiria ibilisi, ambao hawajajichanganya. Pata rehema na wao katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, tufanye masalia wako kwa jina la Yesu. Mungu wa majeshi, unasema ya kwamba unawatafuta wale wana mapato, wale wana faida, wale watasimulia, Baba wataishi. Ukatuambia kwamba tunene
na tukiri kwa kinywa chetu ya kwamba hatutakufa bali tutaishi, ndio tusimulie matendo yako Baba. Tunaingia katika hiyo agano ya kwamba hatutakufa bali tutaishi, ndio tukutumikie, ndio tusimulie matendo yako katika jina la Yesu. Ni asante Mungu, pokea sifa na utukufu. Umesema wale walio ndani yako watazaa matunda, wasaidie kuzaa matunda, wasaidie kufanya Baba na kufanikiwa katika biashara, katika ukulima, katika boma, katika huduma. Baba ninaomba mazao jio wale walio ndani yako, wale walio jiunganisha na ukweli na utakatifu na wokovu, na wasaidie wewe ambao bado katika jina la Yesu. Ni asante, pokea sifa na utukufu. Tunakushukuru na tunakuinua. Nabarikisha siku ya leo na kuvunja na kupinga kila kazi yote ibilisi katika jina la Yesu. Ni asante kwa rehema zako na nguvu zako. Ni katika jina la Yesu, jina takatifu, jina lililo hai. Naomba na tunaamini. Amina, amina, amina. Barikiwe sana na muwe na siku njema iliyojaa utukufu wa Bwana. Sitakufa bali nitaishi ili nisimulie matendo ya Bwana. Wacha hiyo ndio iwe wimbo, na wewe kiri, ukiri kwa mdomo wako ya kwamba utaishi, ndio umwabudu Mungu na usimulie matendo ya Bwana. Barikiwe sana na muwe na wakati mwema.